يا الله اطلبك يا خير والي جد علينا بأكبر عطية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. توكوكا تكاكو اليزيا أمو هيمو na kwamba kusimama kwa kufanya uadilifu ni lazima na kuwa mwenyezimngu subhanahu wataala yeye mwenyewe ametwambia yaamuru bil biladli yeye mwenyewe mwenyezimngu aamrisha uadilifu wakati uadilifu unaposimama unapotekelezwa unapofanywa huwa imedhihiri haqi kwa jamii hata kama ni wachache watakuwa wakikataa maanake kuna watu hawapendi uadilifu hawapendi haqi wao wana, wanaridhia kupatikana batil utaona qurani imeeletwa na ikawekwa tukaekewa sisi na tukaelezewa umuhimu wa kuifuata ili yote yaliyomo ndani ya qurani ni haqi na yote yaliyokuwa ndani ya qurani ni uadilifu unaposoma wewe qurani utaona ndani ya qurani kuna hukmu na sharia ambazo kwamba ni nidham mutakamil yule anayetabikisha hizi nidhamu tunamwambia ametabikisha nidhamu ya ukweli na yule atakao kupenda kutekeleza hizi nidhamu siku zote ukikipenda kitu kisha kile kitu huwa ndio tabia yako na moyo sasa ikikitwabikisha kwa kuogopa punishment huwa lile jambo sasa ni kama ada kwamba ada anayefanya jambo fulani hatopata adhabu ada anayefanya jambo fulani huadhibiwa na nafsi lilikifuata lile jambo likaamini likalifanya kwa imani kwa kutaka radhi za mola wake subhanahu wataala lile jambo sasa huwa huitwa ni ibada jambo ukilifanya na lile jambo ni zuri lengo na madhumuni ni kupata radhi za mola wako subhanahu wataala lile jambo sasa hivi huwalaitwa limekuwa ni ibada kadhalika faladlu siku zote uadilifu ni kutabikisha ile haki kwa hiyo zikija kanuni na sharia sasa huambiwa sasa hii imewekwa sasa ni kama kanuni Ndiyo kanuni ndio sasa mwenye kufanya kadhaa ni sharia sasa, ni, meekwa, sasa, huambiwa, sasa. Hii mekwa, ni sharia kupeleka gari bila leseni ni dhambi kupeleka gari bila sidmira ni dhambi kupeleka gari bila spare tire, ni dhambi kupeleka gari sidi zaidi ni nini kumekuja kumekuja kanuni zikawekwa kwa hiyo zikatakiwa kila mmoja afanye sasa uadilifu ni kufanya kwa namna ambayo kwamba zimewekwa na nikawa ni maslahi katika kuwekwa kile kitu maanake saingine huwekwa jambo na ikawa si maslahi mathalan watu wafaa kuna tembo mpaka saa kumi na moja baada ya saa kumi na moja haifai walokwambia kwamba tutasema ni uadilifu mpaka saa moja? la kwa hiyo ima jambo huwa ni kanuni au jambo huwa ni ada au jambo huwa ni ibada ukifanya kwa ajili ya radhi za mwenyezimgu tutaliita jambo kama lile limekuwa ni ibada ukifanya jambo kama lile ni kuridhisha nafsi yako na, na kuridhisha hawa yako kwambia hii imekuwa ni ada na mtu mwerevu ni ule ambaye kwamba iwafanya jambo kwa ajili alifkufanya uadilifu yani kufanya uadilifu kwa ajili ya kupata radhi za mwenyezimngu subhanahu wa taala na tuambiwa adlu saa khairun min ibadati sabina sana kufanya uadilifu kwa saali moja uwe wewe utakuwa mwadilifu kwenye ile only one hour wewe lakini utafanya uadilifu ni bora kuliko kufanya ibada na wewe si mwadilifu kwa miaka sabini yani wakati utakapokufanya uadilifu baina watoto wako anastahili kupongezwa ukampongeza anastahili kutiwa kupewa punishment ukampa wakati unapofanya uadilifu baina watesi wawili hawa wamegombana ukaangalia mwenye kosa ni lipi ukampa kosa maana wengine ndio ndi, ndipo kama pale tulipozungumza tulipo katika qurani aya nyuma walau ala anfusikum au aulwalidaini wingine ikiwa makosa yamefungamana na mzazi wake na mzazi mwingine au ni mzazi wangu bwana ntamwachaje huyu jamaa yangu la la, la. kufanya uadilifu beina wagomvi wawili wewe huangalii huyu nani yako waangalia ya huyu amefanya nini huyu anastahiki kupongezwa na jambo gani antadila baina jaraini ufanye uadilifu baina majirani wawili huyu jirani karibu zaidi huyu jirani ana haki ngapi kwako kuna jirani mna haki moja kuna jirani ana haki mbili kuna jirani ana haki tatu kila mmoja umpe haki yake antansifa nnasa min nafsik uwafanyie usawa watu katika nafsi yako anastahiki kupongezwa mpongeze hata kama si jamaa yako anastahiki kulaumiwa mlaumu hata kama ni jamaa yako huyu ndio uadilifu na uadilifu hunu ni kama ule tulioelezea wasedna umar bin Al-Khattabi kwamba alokuwa yeye akimweka kiongozi humwambia hakikisha ikiwa wewe mtu akiiba uta, ukiletewa utamkata mkono hakikisha na wewe wale unaowasimamia hakuna atakaekupata njaa kwa sababu hakuna sisi tumewe, tumewekwa kuwasimamia watu lina suda juatahu kuziba ile njaa yao subhanallah angalieni viongozi walorithi kutoka kwa mitume waliopata mafunzo ya bwana mtume sala alaihi salam walijua jambo la jambo la ku, uongozi sikuwa wewe huwe na mshahara mkubwa si ni responsibility ni majukumu zaidi kiongozi huwa na majukumu zaidi ahakikisha -ha ye hali mpaka wale anaowaongoza wamekula yeye haaminiki mpaka ahakikishe wale wale ambao kwamba yeye amewasimamia wana amani ikiwa we kiongozi muoga Ikiwe kiongozi kulindwa kila pande hawa wanaongozwa wana watakuwaje kweli watakuwa wana imani wakiona we wa ulinzi tu sikuhizi ameengezewa walinzi sijui senator, wa walinzi ameengezeawalinzi sisi tuliokotini na haya napija mfano tu mimi mambo ya siasa nazungumza tu kuonesha uadilifu ukiwa mwadilifu angalia vipi viongozi wa kiislamu walikuwa ni waadilifu huyu amwambia amwambia Sayyidina umar yeye ndiye khalifa wa wawa, wawa, waislamu ndio kiongozi mkubwa amemtagua mtu kwenda kusimamia mahala amwambia sisi tumechaguliwa kitu cha kwanza juatahum tuhakikishe wale tunaowasimamia hakuna atakayekufa na njaa hakuna atakayekulala na njaa na ndio hata mwenyezimgu wataala aliotumiliza hii dini ya uislamu na mimi nakupa wewe kiongozi ukitaka kuwa kiongozi bora mambo mawili ya msingi haya ndio mambo ya mawili ya msingi yalotajwa ndani ya qurani wallahi kiongozi wowote wa kiislamu lau ange angeusoma ange uislamu akaangalia kwa, kwa ndani ya uislamu ni vitu gani vimewekwa muhimu kwa kwa, wale, kwa mtawala kwa wale alowatawali angepata hivi vitu vili ndio vitu muhimu sana mwenyezi Mungu subhanahu wataala alotuumba sisi ambaye hatuhitajii sisi hahitaji kura yangu hahitaji voti yangu hahitaji sapoti yangu hahitaji utajiri wangu hahitaji afya yangu hahitaji akili yangu hahitaji ushauri wangu hahitaji chochote lakini alituomba sisi kwa uzuri akatwambia faliyabudu rabb hdha albeit muabuduni huyu mole alowaumba huyu mole alotuumba ana sifa gani kubwa kwatu sisi atwambia alladhi atamahum min juin mwanzo amehakikisha hamuna njaa mimi nimewapa chakula jamanini basi ni abuduni kiongozi yoyote atakayekusimama akahakikisha raiya wake hawana njaa astahiki wamchague huna haja tena kuambia. kwanza min min juin ya pili nikawajalia nyinyi muishi peace of mind mukapata amani kiongozi yoyote atakayekuhakikisha kwa raiya wake vitu hivi viwili wallahi ukija uchaguzi mwingine alale nyumbani atachaguliwa atakuja kuletewa habari tu umeshinda na wewe uko nyumbani lakini leo kiongozi ajaye kitu cha kwanza anacholeta ni umaskini njaa kitu cha pili ukosefu wa amani hakuna nchi ile yalilia ukosefu wa amani hakuna nchi ile yalilia umaskini lakini wallahi nchi nao jivunia na utajiri inaojivunia na amani hawataki hata uchaguzi wao hawataki watu kama hao Ukiona nchi yataka uchaguzi juu ya vitu hivi vili ndio vya msingi. Na haiwezi kusema ni hasadi usisikie. Ah ni hasadi tu amemhusudi siku zote la. Basi sio tu wote atakuhusudi wewe. Mwenyezi Mungu haangeaeleza haya mambo mawili katika Qur'ani ila ndiyo mambo ya msingi. Alladhi at'amahum. Huyo Mola. At'amahum. Muabuduni huyo Mola. Mola mwenyewe sifa kubwa alionayo at'amahum min ju'in. Mwanzo. Mijalia njaa hakuna wamanahum min khauf kwa hiyo sayidna umar amwambia sisi tumewekwa kuwafanyia sisi viongozi kazi yetu ni kuhakikisha hawa tunaowasimamia njaa hawana wanastura aurat, auratahum tunastiri uchi wanavaa wanuwafira lahum hirfatahum tunawapa kazi leo ni nchi ngapi watu wanatangaza kazi kwa vijana kazi kwa vijana kazi yenyewe vijana ni kutokuwa na kazi siasa wasema wana, yani wana falsafa wasema ukitaka kumtawala mtu usimpe kazi ya kufanya ukishakumpa kazi ya kufanya huwa hana jana wewe ajua mi kazini nayo haja we, kamwe wewe sasa wanasiasa siku zote viongozi wote ukiona kiongozi ameleta kazi kweli kwa vijana ni kwamba alikuwa lengo lake sikutaka kutawala lengo lake kutaka kusaidia kuondosha kuondosha ukimwona uh, kiongozi ameleta kazi kwa vijana kikweli kila kijana amejishughulisha hakuna kijana, kijana amekaa ni jobless. ujue huyo alikuwa hamu yake si uongozi kama uongozi kunufaika na uongozi ya. uongozi kuweza kuwanufaisha jamii lakini ukimwona kiongozi amekuja vijana wanalalamika hawana kazi u umezidi ni kwamba yeye ajua hakika akiwapa kazi hamutomthamini tena kwa sababu kila mmoja ana kazi na ye ataka mumhitajie yeye kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja angalieni mtu amewatangulizia nini kabla haja kuwa kiongozi amewasaidia nini nyinyi vijana nini kabla haja wa kiongozi tena kuwasaidia kwa maisha sio kukusaidia kwa leo kukupa shilingi mia mbili na mia tano. shilingi na alfutano. la amekusaidia nini ameweza kukusomesha ukamaliza masomo ameweza kufungulia mtaji ukaweza kuendeleza kikazi ameweza kukuondoshea huyo ndo anastahiki kuwa kiongozi wako ikiwa hajajituma haja kabla hajatumwa hatotumika wakati akitumwa ala kulli hal huu ndio mfumo mzuri tunaopewa anawambia wanuwafira lahum hirfatahum tuhakikishe kazi zao wanaweza kuzifanya kwanza kuwapa kazi kisha na zile kazi ziweze kufanyika sawingine unaweza tukapewa kazi tukapewa ardhi lakini ardhi zile utuliogawanyiwa ni vita tukapewa mifugo mifugo ile haja kuibwa faida ya kupewa hiyo mifugo mumepewa mashamba lakini mashamba hakuwezi kwenda kulima kwa sababu uvamizi majambazi kila siku wanakuja kuvamia je wame tu, kweli wametuhakikishia kazi zetu sawa sawa ni umpe mtu kazi kisha umkreetie mazingira ya kuweza kufanya ile kazi faidha wafaina lahum dhalika sadna umar amwambia munapowatengezea watu vitu hivyo mukawa hawana njaa wapata mavazi kadhalika amani iko kwa wao mumewakeretia e, sehemu za kazi mumewapatia kazi na sehemu wanapofanya kazi ama, amani ipo takalainahum shukraha hapo sasa inatulazimu sisi kuwahukumu a imewalazimu kushukuru lile lilofanya anaekosea hapo anastahiki kuadhibiwa lakini wewe watu wawalaza na njaa kisha watakawasiibe hujawapa kazi kisha watakawasiibe hujawatengezea ma mazingira ya amani kisha Makosa ni mpe kazi hakikisha hatolala umulize, na njaa kisha umuulize na kwa nini uendelee ukaibe umekosa kula umekosa chakula umekosa pakulala kuishi, pakuishi umekosa pakunywa hapo baada hapo anapokwenda anapo, kupewa adhabu hatusemi asopewa kazi akaibe lakini twasema ni juu ya kiongozi kabla hujamkataza huyu usiibe mwambie hii shika waiba lengo la kuiba nini natafuta kula hichi chakula lengo la kuiba nini natafuta nguo hizi nguo za kuvaa lengo la kuiba nini natafuta sehemu ya kulala hii sehemu ya kulala kwa hiyo amwambia inna hadhihi layadi khuliqat litamal hii mikono asli imeumbwa ifanye kazi isipopata kufanya kazi mahala patakiwapo itakwenda kufanya kazi pasipotakiwa mimi na afia yangu mimi na akili yangu nilikuwa na, tena pangine nikitizama mimi ni bora na mimi nastahiki zaidi kushinda huyu kwa nini huyu apewe nafasi kunishinda mimi na nilikuwa mimi zaidi kwa hiyo nisipotumiwa katika sawa nisipopewa nafasi ya kuitumia mahala pasawa, kuitumia nitakwenda si pa sawa. kisha kosa litakuwa sio langu mimi kosa ni lenu nyinyi ingawa hatujakwambia wewe unayekwenda kuiba wewe unaye kwenda kunyonga wewe unayekwenda kwenda kupokonya wewe unayekwenda kunyang'anya ni sawa hivyofanyavo lakini tutakwambia mwanzo wewe kiongozi fanya uadilifu katika uongozi wako hakikisha unaowaongoza umewapatia aktivi, umewapatia facility za kuweza kuishi bila mtu kuiba bila mtu kunyang'anya bila mtu kupokonya bila mtu kudhulumu kwa sababu wewe umeshawafanyia uadilifu usiposhughulisha kawaida mtu asiposhughulishwa kwa kufanya litakiwalo atajishughulisha kufanya lisiotakiwa kwa hiyo watu ambao kwamba Mungu subhanahu wataala amewaekea kivuli kesho siku ya kiama ni hawa watu saba wa kwanza ni imamun adilun hapa tumeonesha uadilifu ni kitu gani umuhimu wa uadilifu ni kitu gani namna gani yatakiwa uadilifu sawa ni kwa kiongozi sawa kwa anayeongozwa insha allahu taala tusiwe mbali tutakuja kukuelezea ni nani huyo kiongozi kwa sababu kuna watu unaposema jina la kiongozi wao wanachukua ni mfalume wanachukua ni raisi na mwingine yoyote hawezi kuingia kwa hiyo unapoelezea uadilifu katika uongozi anasema hii ha, hi, hainihusu mimi hii inawahusu maraisi hii inawahusu mawaziri hii inawahusu wafalume hii inawahusu sijui maseneta magavana wabunge la sivyo hivyo tunavyofikiria sisi uadilifu ni kitu kila mmoja ni lazima kwake yeye afanye uadilifu kama alivosema mwenyezimngu subhanahu wataala walau ala anfusikum wala hata wewe mwenyewe katika nafsi yako yatakiwa ufanye uadilifu uadilifu ni kitu kizuri lakini kwa viongozi ni kitu kizuri zaidi kama kuwa na haya ni kitu kizuri sana lakini kwa wanawake ni kitu kizuri zaidi kama kutubia ni kitu kizuri lakini kwa mabarobaro ni kizuri zaidi kama kusaidia ni kitu kizuri lakini kwa matajiri ni kizuri zaidi kama kusubiri ni kitu kizuri sana lakini kwa maskini kuwa na subra ni, ni kitu kizuri zaidi huwa balance M wajua niwaambie kitu kimoja U matajiri hukosaladha iwapo maskini hawakuwaomba mkitaka kuwakosesha raha matajiri musiwaombe nasikiliza nkwambie siku zote wao watwambia isal manshita takun asirahu muombe mtakae lakini kubali ya kutawali wastagni an manshita -man takun nadhirahu na jikwasie jitosheleze usimuombe yyote wenaye mtakuwa sawa sasa maskini lao wakajifundisha kusubiri na matajiri wakajifundisha kusaidia mambo atakwenda vizuri shwari. sababu ni jukumu la katika uadilifu wa utajiri ni kujua wenye shida nkina nani na katika uadilifu wa maskini ni kujua kuto wasumbua wa matajiri kwa hiyo insha allahu taala usiwe mbali na tv yako subiria uangalie ni yupi كيونغوزي موادي ليفو قلتلو بكلا على خيري، شاري، اللهم ارنا الحق <applause> حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يالله اطلبك يا خير والي جد علينا.